Hello, Shugua Simu. Hello, kwani simu naweka mbali namna gani? Hello. Mzuri sana. Kabisa adui. Nauliza. Uko imenyesha sana? Hata hapa imerara ikinyesha. Imenyesha sana hata ng'ombe yote ngishu yote iko sawa sawa. Mvua mingi sana huku. Hata huo mingi sana hata huku. Paka karibu unapeleka ng'ombe. Karibu miti yako ipelekwe ile ya subu. Ya subu? Hiyo miti ikienda pengine wewe hata wewe uende. Ero hiyo miti ushunge kabisa na vitu yangu wewe naweka mzuri. Unajua mimi kasema ya hiyo hoteli kabisa. Halo. Sindio. Na leo umepika nini? Leo tumepika vitu mingi. Vitu gani hiyo umepika? Leo unataka nini? Leo ninataka ile ile tunasikiza mzuri. Ile mboga ya pilipili. Tunatengenezea wewe vizuri. Sababu wewe ni customer yetu na unaletaga makustomer mingi. Sindio? Wewe unaletea sisi customer sana hapa. Assuring, asante sana. Assuring. Hata mzee alisema. Lazima sikukuu atanunua sikukuu yote. Mwambie ndakuja na masiangiki yangu na mangayuni yote na umwambie na ako niko na bibi tatu. Bibi yangu tatu yote watakula hapo. Sasa ile mboga ya pilipili. Una ati mboga ya pilipili? Ile ya kumea msuni. Mboga iko na pilipili? Ile ya kumea msuni. Ile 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 inameaga inameaga peke yake msuni hiyo. Hiyo. Hiyo si akiki yangu anakula hiyo anasema hivyo. Tunaita managu. Managu? Ni kali kidogo. Sasa waweka kwa hiyo. Sasa ile ingine ni ile viazi ya kutuanga tuanga hivi manashanganya na kukupika kama ororo gari. Munaswanga swanga kama ororo gari na ile nakupika na mwiko. Na konga konga hivi. Viazi ya kukonga konga? Hiyo ya kukonga konga na vika kama ororo gari. Hiyo na mahindi? Hiyo, ndiyo hiyo. Ni mukimo, inaitwa mukimo. Hiyo, naweka hiyo mamboga hiyo. Naweka biazi, iko biazi, iko mahindi na konga konga. Ile kidheri ya Kikuyu iko na vitu ingine marago na changanya kidogo. Hapo, Alafu mutengeneze mzuri. Na muweka. Mugu ya ng'ombe. Ile mugu ya ng'ombe. Hata hiyo. Uweke kwa. Kutambia mtu ya butcheri hapa. Hiyo iko pande ya butcheri. Hiyo inaitwa mangejoke migu. Hiyo ni miguu ya ng'ombe. Hiyo ni miguu ya ng'ombe. Hiyo ndio hakuna nyama ile ya nini? Hiyo nyama hiyo nyeupe hiyo. Inakaa kamasi kamasi. Kabisa. Alafu wewe naenda hapo dukani naleta nyaing'ore. Nyaing'ore ni ya hii ndito ya kuteremusha hiyo viazi. Nyaing'ore wewe najua ni gani? Ni ile. Igani hiyo? Unajua hiyo? Ile ya kutafuna ile. Hiyo. Lakini hiyo iko karibu. Hiyo tutachukua tu hapo. Ndio hiyo. Iko tu hapa kwa duka. Hiyo tutachukua hapo. Alafu wewe natayarisha mzuri. Na mimi naletaka kasoma mingi. Naweka kila kitu hata maji moto naweka hapo na ile miti yangu weka karibu saa nane itakuwa nimevika huko kama hiyo sasa ndio umesema hiyo saa nane na wewe hapana kosa hiyo kabisa tumetengeneza safi
Iyo, iyo hoteli ndio napenda iyo kabisa, mimi naonaga chakula. Eh. Nalete wageni kabisa, kabisa. Eh, kabisa nalete huko. Tunafanya kazi vizuri. Eh. Eh, kabisa. Eh, kabisa, kabisa. Nisomea hii kazi. Eh, hiyo kazi niliona mumesomea kabisa.